makaranga sasa. Chambua kama karanga. Mimi kwa mimi natakiwa niimbe prata ambazo zikae tricky hata mtu ambaye anielewi anisikize mdodoko yangu tu azimie. Lakini kwa kuwa Tanzania wanataka maneno, lazima uhakikishe verse zako zina maneno sana. Muziki unatakiwa mtu unaacha topic unapotoa nyimbo. Ndio maana ukisikiza Salome inakuwa na topic nyingi ndani yake. Siyo tukimizane nini mchezaji jogoo. Mzako kwa kunyanga nyanga. Utamkolea aprokoto. Tinani tinani nani kwa moto. Utamkolea msokoto. Temesumu kani kama kobo. Washa, isi washa, moto washa. Washa, soha, soha. Ubele soha, soha. Bakati, echi, bakati, echi. Ikija upande wa ki-international, ilikuwa natakiwa yache midondoko ambayo sasa mtu ambaye hata asiyetuelewa atatuzimia, atatuzimia vipi. Kuimba vitu ambavyo ni rahisi, hata asipokielewa kama utamkolea, rokoto, sitingali, tingali, ndani, kwa moto, sinta mnyongea, sokoto, temesu mukali kama koboko, ya vitu kama hivyo mala washa, washa, ugali songa. Yani vitu fana ambavyo, ile nyimbo ilivyo imetengenezwa kwa mazingira kwamba Tanzania haipendi na mtu wa nje haipendi. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kweli imefikia hivi. Video ya Salome ameshoot director anaitwa Nikki, na video tumeshutia hapa nchini Tanzania. Lengo la kushutia Tanzania tulitaka tupate vitu halisi kabisa, vitu ambavyo tutaelezea kabisa nyimbo. Ijapokuwa tulikuwa tuna mix baadhi ya vitu, tuliweka baadhi ya mavazi ya Tanzania, mavazi mengine ya Nigeria. Mavazi ya Kigana, mavazi ya South Africa, mavazi ya nchi tofauti tofauti ili iweze kuleta ladha tofauti tofauti na kila mtu aone kama na nyimbo yao. Mavazi ya Kisomali, tumeka vitu tofauti tofauti ili ionekane nyimbo ya Kiafrika iliyokamilika. Kuna mambo ya color, ami colorful mule ndani. Tumeka vitu tofauti tofauti ili mandi tu kupendezesha, lakini tukasema tutumie character wa Tanzania wa nyumbani kwa sababu tutajua kuicheza sawia kabisa. Wazo la video ya Salome, nafikiri tulikuwa liko tu kwa kichwa changu, kwa sababu nilikuwa nasema natamani nifanye Tanzania, na kwa kile nikiwaza Tanzania nikisema tukifanya kwa nje kwa location itatusumbua kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya location nyumbani kuzipata ni taabu. So nikawaza kuifanyia ndani. Kuifanyia ndani ndo nikaanza inabidi tupate ile ndani isichoshe, tupate background tofauti tofauti. Ile background za rangi tofauti tofauti, props tofauti tofauti ndani, kama kuna gari. Viti vya kifalme, kuwe kuna kuwe
kuwe kuna viungu, kuna vitu vitu tofauti vya migomba, mananasi, vitu fani tofauti vya Kitanzania ambavyo inaonyesha ni video kutoka Afrika. Ilichukua muda kidogo, ilichukua muda takriban mwezi mzima kuviandaa kwa sababu unavyojua nchi yetu katika sala kivideo haijakuwa lipo mbele sio kama South Africa na vitu kama hivyo. So ukitaka vitu kidogo inatakiwa ujiandae taratibu taratibu. So ikabidi kuanza kukusanya taratibu taratibu na timu yangu kutafuta hichi bana mikuki, sijui mishale, vingi tulivinunua, vingine tulikodisha, mapambo. Tulikusanya ili director akifika Tanzania asije kufika Afrika kuta kuna baadhi ya vitu havipo, wakati sisi tukifika South Africa tuna demand vitu vingi na tunataka viwe on time. Video ya Salome tulishuti kwa siku moja kuanzia asubuhi mpaka usiku wake. Nakumbuka ilikuwa tumeshuti tarehe 10 nafikiri, tarehe 10 ya mwezi wa 7. Tarehe 7 ilikuwa birthday ya mamangu, nilikuwa na show Mbeya, sikuweza kusherehekea. Nikaona tukafanya sherehe hiyo tarehe 8. Tarehe 9 tukaweza kushuti video, tarehe 10 ndio tukashuti video. Shuti tarehe 10 mpaka kuamkia tarehe 11. Chelewa kidogo kwa sababu kwa unavyojua nyumbani Tanzania vitu vingi vinakuwa viko tayari. Tutakiwa tuanze asubuhi saa 1, lakini kufika pale location vitu vingi viko havipo. Si mafundi hajaweza kupaka rangi. Takita ijengwe simenti, yani linichanganya mara kwanza kwa sababu nilitegemea kile kitu kiwe sawa. Director akafika pale kukuta vitu viko sawa, ile hali mingi fika South Africa na kuna demand vitu viko sawa. Nilifika pale nikawa nachanganyikiwa, napiga mafundi, tafuta rangi, yani ilinipanikisha kwa sababu ikapelekea kuchelewa video, tukaanza late sana. Nitafuta mtu asaidie kule kuzika karaka, sio peke yake. Ongeza mtu akongona kuhitaji kule kufanya kazi. Kwa sababu ani peke yake itakuwa tabu. Haitachelewa na inasonga sana. Video kafika pale kesho yake. So tukiwa siku moja masaa kadhaa kuanzia saa kama kuanzia mida saa 10 ya film mpaka kesho yake. Well, na baada hapo nikashoot video. So kuna scene moja haikuepo. Kuna scene ambayo nipo nimekaa kwenye kiti kama cha kifalme na peke yangu nilivaa na mshuka. So nilikuwa natamani iwepo, lakini tulipoamka paka asubuhi hata mimi niliona huruma kwa sababu watu walikuwa wamechoka sana. Nakuambia director tena tushoot na hiyo shot, nikaona la director atakuwa amechoka naweza akashoot isipokuwa vizuri. So ikabidi kile kipande nikaenda kukiongezea South Africa. So ukiangalia vizuri kwenye video pale, kipande kile ambacho nimekaa kwenye kiti, kipande kile nikishoot wakati niko Joburg South Africa. Kwa nini nikaamua kushoot na Hamisa? Amina Hamisa Mobeto. Kwa
sababu kwanza first of all kupata modest Tanzania ni tabu sana kwa sababu watu wengi wapenda kushiriki katika video na isingi kama ni dharau kitu ambacho sio kweli kwa sababu video ni kazi kama kazi nyingine na video ilikuwa nataka mtu Mwafrika mwenye sifa ya Afrika kini mzuri na nikaona kama akiwepo Hamisa anaweza kufit kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa nikifahamiana naye muda mrefu sana na ni model na mtu ambaye anaheshimu model ni kama modeling ni kama kazi na sio vitu vingine